Na musikuwe na wasiwasi ya kwamba pengine ikifika next year na Mheshimiwa Uhuru, kwa sababu katiba inasema yeye atastaafu, ati hii program itakwama. Haiwezi kukwama. Hii program itakwama namna gani na mimi niko? Si program nitasukuma iende mbele. Kwa sababu ni program moja tulianza na rais. Tulianza tujenge foundation, tumejenga foundation, tumemaliza. Ile kazi imebaki hapa sasa ni hiyo ya kukamilisha, ya kupanua nafasi za kazi na kuweka biashara kwa wananchi wote hapo chini. Na hiyo kazi ndio mimi naelewa zaidi, kwa sababu tulikubaliana na rais hiyo plan iendelee namna hiyo. Lakini mimi nauliza nyinyi watu wa Nyandarua, mko na wasiwasi kweli kwamba rais akipumzika atakosekana mtu ya kusukuma hii maneno mpaka ifike? Mko na wasiwasi? Mko na wasiwasi? Ile kitu mimi nataka tuulizane na tusifanye makosa ni kwenda kutafuta watu ambao hawajui hii plan ilikuwa imeundwa namna gani. Mtu ya kitendawili atajua mahali ndo Nyonjeru iko? Hawa wengine wote watajua mahali Gathara iko? Na kwa GM wako na habari? Eh? Mutaenda kutafuta mtu ya kuja kuanzisha kufundishwa, ama mnataka mtu wako hapo tayari anasukuma kazi inaenda mbele?